Hello, assalamu alaikum. Vipi hali zenu? Maendeleaje na hali? Mimi nashukuru alhamdulillah of kwenu. Nimerudi tena kuwajunza jinsi ya kutengeneza jubnia. Tuangalie mahitaji. Nitahitaji vikombe viwili vya unga wa ngano. Nimetumia kikombe hiki hapa kupima vikombe viwili. Sasa katika dishi lako la unga wa ngano la vikombe viwili, tutatia hamira kijiko kimoja cha hamira namna hii. Tutahitaji chumvi kiasi. Tutahitaji sukari. Tatumia vijiko viwili vya sukari. Sasa hapa utachanganya mchanganyiko wako vizuri, uchanganyikane sawa. Ukichanganya mchanganyiko wako vizuri, tutaweka mafuta ya kupikia vijiko viwili. Utahitaji yai moja. Tamemena. Utahitaji jubani vijiko viwili. Vijiko viwili vya kujia. Utakoroga mchanganyiko wako vizuri, uchanganyikane vizuri. Ukichanganya mchanganyiko wako vizuri namna hii, siona, tutahitaji kutia maziwa kidogo baada ya nyingine, usitie yote kwa sababu ya unga. Utakanda unga wako polepole. Utakanda unga wako vizuri mpaka ushikane. Wangu umetoshea. Kama wako umezidi maji utaongeza unga. Wangu umetoshea, nataka ni ukande ulainike. Ukishaukanda unga wako vizuri, ukishikana utaufunga, utawacha ufure. Ukishafura, nitakuja kuwajuza namna ya kufanya. Unga wetu upo tayari, ushafura. Sasa tutasukuma. Bismillah, tutasukuma. Ona vile uko soft. Utausukuma kama wote kwa wote, yani hakuna kugawanya. Utausukuma unga wako namna hii. Sasa hapa kama una vidude vya kukata shepu, utatumia kukata shepu unayopenda, lakini mimi sina, nitakata na kisu mraba mraba. Kata namna hii mraba mraba wako, design unayotaka mwenyewe. Sasa tutabandika mafuta yetu motoni apate moto. Kama jubnia zetu na moto wa kiasi kiasi. Bismillah. Tatia jubnia zako. Utazikoroga. Utatia jubnia zako namna hii, utazikoroga pole pole. Zisiungue. Moto mdogo mdogo kumbuka, usitie moto mwingi, usiweke moto mwingi. Unaweza kuandaa kwa kahawa. Hizi utahitaji kuweka shira, asali ama chochote kile kinachokipenda. Ama condensed milk. Jubnia zetu ndio kama hivi. Unaziona eh? Tazigeuza geuza, ziive kila sehemu. Jubnia zetu tushazichoma ndio hizi. Na hapa kuna zingine na zikaanga. Mashallah, mashallah, tabarakallah. Tizama. Mimi andaa jubnia zako kwa asali ama shira ama condensed milk utakachopenda, ama sukari ya poda. Jubnia zetu ziko tayari. Msikose kusubscribe, kulike, share recipe yenu.
ili tupate kujijuza mengi. Kama umependa video hii, usikose kuipatia like. Na penda nyote.